kamati yote ya ODM ndani ya Malindi kumjibu mheshimiwa Owen Yabaya ambaye ni mjumbe wa Kilifi North kwamba yeye mwenyewe ameongea na wote mmesikia kwa sauti yake mwenyewe kwamba Aisha aweze kumconvince kwamba yalitengeza wapi degree na degree ni karatasi ama iko kwa kichwa. Ukweli ni kwamba Owen Yabaya jana alibadilisha msimamo na kwamba yeye kama mwalimu wa university amethibitisha kwamba degree ya Aisha iko sawa. Swali ni je, Owen huyu ndiye aliyesema kwamba Aisha athibitishe kama degree iko kwenye karatasi ama iko kwa kichwa yake? Na sote tumeona performance ya Aisha Jumwa kwamba hata juzi alipokuwa na mkutano Kilifi aliandikiwa speech na Owen Yabaya akashindwa kuisoma. Hivyo ni kwamba hui degree yake alithibitisha vipi huyu bwana? Manake namna alivyoisoma ile speech ni sawasawa na mtoto wa darasa la pili. Mtu kama huyo tutamwamini vipi kwamba aje awe gavana asimamie mabilioni yote ya Kilifi County na ye mwenyewe hata kusoma hajui? Na nataka kuambia hivi, yule makamu wa rais ambaye jana alidai kwamba eti bei ya unga imepandishwa ni kwa sababu ya handshake ndio iliyofanya bei ya unga ipande, nataka kumwambia wasahau haraka mheshimiwa. With all due respect, mheshimiwa Ruto, unasahau wewe ulifutwa kazi na baba Raila Amolo Odinga kwa sababu ya wizi wa mahindi? Si ni juzi tu. Wa Kenya si wajinga, na ile idadi ya wajinga imepungua sana. Sote tunajua tunalofanya na yale yote uliofanya tunayajua. Wewe mwenyewe ndio uliunda cartel zako, ukaanza kuimport mahindi ukiwacha wakulima wako kule bonde la ufa wakihangaika. Mahindi hawajui atauza wapi, manake wewe unaimport mahindi kutoka Mexico. Hatujasahau. Leo hii unasema Raila Odinga anahusika na nini? Raila Odinga is not a minister in this government. Wewe hata mshahara wako wa juzi wa miezi watano ulipata wewe kama makamu wa rais. Hata mwezi huu wa sita mshahara wako uko tayari utapata wewe. Hata mshahara wa mwezi wa saba ni wewe kama makamu wa rais. Si Raila Odinga. Raila Odinga aliungana na Uhuru ili kuleta amani, but he is not part of this government. Kwa hivyo beba mzigo wako ndugu yangu. Kama wamekosa agenda ya kuzungumza, tafadhalini muondoweni baba Raila Amolo Odinga katika midomo yenu. Wale viongozi wote ambao hawana agenda, kazi yao ni kumpaka baba maneno yenye ambao hayana maana. Na baba ni mtu ambaye amewafikisha pale ambapo walipofika leo hii. Tunawaambia wale viongozi, msione kama baba hana watu wa kuwatetea. Sisi tuko, na sisi matamshi kama hayo yametuudhi na yanatukera. Na tunawapatia warning watu wa UDA, uzeni agenda zenu. Mambo ya kumtaja baba Raila Amolo Odinga sisi hatutaki. Na haya matamshi yametamkwa mwenyewe na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Amekuwa akizungumza kwamba kuna bilioni mbili karibu kila siku zinapotea. Na Uhuru si mjinga, amefanya kazi na mheshimiwa Ruto na anamjua na amemsoma. Na ukimwona Uhuru, yule second in command wake amemkataa mpaka amekwenda kwa baba, ina maana yule second in command amechoka naye. Na kitu ambacho kimemchokesha ni tabia ya wizi. Na ndio maana Uhuru anataka kuacha usukani ya Kenya kwa mtu mwenye ambaye anaaminika, mtu mwenye ambaye anajali wa Kenya, mtu mwenye ambaye ni msafi. Na huyo mtu si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga. Kingi hangekuwa minister kama si Raila Amolo Odinga. Kingi hangekuwa governor kama si Raila Amolo Odinga. Aisha Jumwa hangepata women rep kama si Raila Amolo Odinga. Women aitwa nani yule Owen Baya? Owen Baya hangekuwa mbunge wa Kilifi North kama si Raila Amolo Odinga. Leo hii Raila Amolo Odinga amewakuza, wamekuwa watu nao wanaweza simama wakaanza kupiga mawe ile nyumba ambayo imewalea. Leo hii nawapatia warning. Kaunti hii ya Kilifi ni kaunti ya ODM. Na tutahakikisha viti vyote kuanzia baba aliyeazimio president wetu na Mata Karua mpaka wale vitinda mimba MCAs wote wametoka katika chungwa six piece. Kwa hivyo kwa Owen Baya tunamuomba kwa heshima, haya mambo ya kutuletea mtu mwenye ambaye hajasoma hapa Kilifi County ili aje awe kuwa mtawala wa zile pesa zetu bilioni 14, sisi kama wana Kilifi tumeamua ya kwamba hatutaenda njia hiyo.
ODM. Tunaenda kuhakikisha ya kwamba Kilifi County imebaki kuwa chama cha ODM na 90% za kura zenye ambazo zitapigwa zitaenda kwa chama cha ODM kupitia gavana wetu Mungaro, na kule juu tuko na baba Raila, na huku chini tunaenda kuhakikisha kwamba machungwa tumepiga yote.